Mimi naitwa Apostle David Emmanuel, ni katibu wa mkoa wa Mwanza wa makanisa ya Calvary Assemblies of God, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja eneo la Nyakato, sehemu ya Ihangilo. Kanisa langu la Mahali Pamoja linaitwa Lango la Mbinguni. Kwa hiyo hayo ndio majina yangu kwa kifupi, na huu ndio utambulisho wangu. Umuhimu wa kufanya ibada, kwanza, ibada kama ibada inafanywa kwa mkubwa mwenye uwezo wa kutoa uzima, kutoa ulinzi na baraka, ambaye kwetu sisi ni Mungu. Na ibada ziko aina za ibada nyingi. Kuna ibada upande wa Mungu na kuna ibada upande wa shetani. Lakini ibada inaleta mahusiano, inaitwa fellowship, kati ya anayefanywa ibada na anayefanya ibada. Tunafanya ibada kwa maana ya kwamba kujinyenyekeza mbele za Mungu wetu, muumba wetu Mungu, ili sisi ambao ni watoto wake, wengine wanasema ni waja wake, kutaka kupata kibali kwa Mungu, kutaka kupata upendeleo kwa Mungu, kutaka kupata neema ya kimungu, kutaka kuleta mahusiano ya kimungu katika maisha yetu, na Mungu kuingilia kati katika maisha yetu na kutufanya kama watoto wake. Ibada ni maana kwa lugha nyingine ni kicho. Unakuwa na hofu au unyenyekevu au utii kwa yule ambaye ana uwezo na mamlaka juu ya nafsi yako na juu ya mwili wako. Kwa hiyo ibada kwa lugha nyingine ni kicho. Unamcha yule ambaye ndiye mwenye kutoa kila kitu ambacho wewe unastahili kukipata au kuwa nacho katika maisha hayo unayoishi, ikiwemo uzima, mali, maisha, mafanikio na chochote ambacho kinahusika na maisha yako. Ni matokeo ya ibada. Lakini kwa kifupi ni kwamba hakuna mtu asiyefanya ibada. Kila mtu ana ibada yake. Unaweza ukawa unafanya ibada kwa Mungu huyu wa kweli, lakini pia ukafanya ibada kwa Mungu mwingine ambaye sio huyu Mungu wa kweli. Hakuna mtu asiyemcha Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yoshua, ile sura ya 32 inasema, Yoshua anawaambia wale watu kwamba mcheni Mungu, mtumikieni Mungu kwa mioyo yenu yote, muabuduni Mungu kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo ibada kwa lugha nyingine ni kuabudu. Ndio maana akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Akamwambia chagueni hivi leo yule mtakayemtumikia, kama ni Mungu huyu wa kweli au miungu yenu mliabudu kule ng'ambo ya mto. Usipofanya ibada unakosa mahusiano, unakosa ushirika, unakuwa hauko kokote, na hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo mwanadamu kwa lugha nyingine, ndugu mwandishi, ameumbwa kuabudu. Ndani yake kuna ufa au wanasema kuna gap ambayo inatakiwa kujazwa na ibada. Sasa ibada inategemea unaabudu nini. Sasa unasema kwa nini ukikosa ibada utapungukiwa na nini? Utakosa sehemu ya kujisalimisha. Utakosa sehemu ya kwenda kutoa shida zako au kushitaki au kutaka kupata mahitaji yako ya msingi. Kwa sababu kwenye ibada pale au kwenye kuabudu pale ndiko ambako tunapeleka shida zetu, mahitaji yetu na maombi yetu, ili tupate kujibiwa na kuendelea kuishi katika maisha yetu. Sasa hakuna mtu asiyeabudu. Watu tukikosa ibada ya kweli kama unavyosema au tukikosa ibada, maana ni kwamba hatuna sehemu ya kuwajibikia, na hakuna mtu anamnio duniani. Kwa upande wetu sisi wa Kristo tunajua kwamba Mungu wetu ambaye ni Mungu mmoja katika hizo nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, lazima tuwajibike kwake kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 inasema, Yesu alisema kila amwabuduye imempasa kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Sasa kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli ni kufuata ile misingi. Kwa mfano sisi wa Kristo tuna namna ambavyo tumefundishwa jinsi ya kumwabudu Mungu, si kama mtu anavyoona nafsini mwake inafaa. Kuna mipaka, kuna vigezo vya kusema kwamba huyu mtu anafanya ibada ya Mungu na ibada yake ijulikane mbele za nani? Za Mungu. Ibada hiyo pia kwa kuongezea inahusisha mambo ya utoaji.
Hatutoi tu maneno kwa Mungu asante, hapana. Utoaji wa mali zetu, utoaji wa muda wetu, utoaji wa nguvu zetu, yote hiyo ni ibada. Kwa hiyo hata miili yetu Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu kwa Mungu. Hiyo ndio ibada ya kweli. Kwa tunapokuwa tunamwabudu Mungu kama sisi wa Kristo, tukijua ya kwamba sisi tunamwabudu Mungu wa kweli, lazima kila kitu ambacho tunacho, nafsi zetu, miili yetu, mali zetu, roho zetu na kila kitu tulichonacho, tukipeleke mbele za Mwenyezi Mungu kwa pamoja kama vile sehemu ya kuabudu. Hiyo ndio inaitwa ibada. Kwa hiyo ibada inahusisha kila ulichokuwa nacho, mawazo yako, mali zako, mifugo yako kama unayo, fedha zako kama unazo. Hatusemi unazitoa zote. Kuna namna ya kutoa katika Ukristo, tumefundishwa. Kuna zaka, kuna shukurani, kuna sadaka ya hiari, kuna michango mbalimbali. Yote ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo ibada haitoshelezi kusema kwamba ibada tu. Kama unavyokumbuka, tena nikukumbushe kitabu cha Mwanzo, kulikuwa na watu wawili, kulikuwa na Kaini na Habili. Walienda kufanya ibada mbele za Mungu, lakini hawakwenda mikono mitupu. Wakaenda na walichokuwa nacho kama vile kutoa sadaka. Kwa hiyo unapokuta kuna madhabahu watu wanakwenda kutoa sadaka, hiyo ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kuabudu. Huyu Esau huyu Habili na Kaini, Habili alitoa sadaka au aliabudu kama ambavyo Mungu anataka aabudiwe kutoka ndani ya moyo wake, ukiwa na moyo safi. Mwenzake Kaini akaenda katika ibada hiyo hiyo, lakini si katika roho na kweli. Kwa hiyo sadaka au ibada ya Habili ilikubalika mbele za Mungu. Mpaka leo watu kusoma maandiko kwamba sadaka ya Habili au damu ya Habili inanena mema kuliko ya Kaini. Kwa hiyo tunaposema ibada au kuabudu, ni kwenda kujikabidhi kwa mwenye mamlaka, kwa mwenye nguvu ya uzima, ya uhai, ya utu wetu na hatima yetu baada ya maisha haya. Ndio maana ya ibada kwa kifupi.